tuseme ya kwamba vipawa na talanta zinapeanwa na Mwenyezi Mungu. Na hiyo yote imedhihirishwa na ile maneno ambayo bishop wetu ametuhubiria. Ya kwamba tusive moyo, tuwe na amani, tuendelee kupigana vita, na mlango huu ikifungwa, ile ingine Mwenyezi Mungu atafunga. Mimi nimeshukuru sana kwa wale watu ambao walianza kunichagua mara ya kwanza, watu wa soko, kwa sababu nimejazwa na upendo wenu. Mmekuwa watu wa kushikilia Gideon katika hiyo kazi yake, akiwa mfanyi biashara, akiwa mtu ambaye anaongoza vikundi sehemu ya soko, as well na kazi yake ya kuhubiri. Hiyo upendo ni ya muhimu sana. In this world, if you can never walk alone, it's always good to support one another. It's always good for us to live in harmony. Vilevile nirudi niseme ya kwamba ni vyema watu wote ambao mtu akiwa na jambo, leo tumekuja kufurahia kazi nzuri yenye Mwenyezi Mungu amefanyia Gideon. Na ile kazi ambayo amepewa, tumeambiwa iko na challenge sana. Kwa hivyo ni vizuri sisi tuendelee kumshikilia kwa maombi, tumsupport na njia zote, ili injili ya Mwenyezi Mungu iweze kuendelea katika dunia hii. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Leo ni wewe, leo ni Gideon, kesho ni wewe, kesho kutwa ni mimi. Kwa wale watu ambao ni watu wanakutambua, ni vyema tunafanya kila jambo wakati unaofaa na kulifanya vile ipasavyo. Leo, sherehe ya leo ni ya kushukuru kazi nzuri ambayo imefanywa na Mwenyezi Mungu. Na kuna mambo mawili ambayo hatuwezi tenganisha. Mambo ya uchungaji, hiyo ni kulingana na kipawa ya Mwenyezi Mungu inamepewa mtu. Kazi ya uongozi wa kushambuliwa, mahali popote wewe umekubali ukapewa nafasi ili uongoze watu, ni vyema unaongoza vizuri. Na mimi anasafu wakati wake, nafasi hiyo ikisha anaachia wale wengine. Sio kukatalia, na tunaweza kuendelea vizuri. Mimi ningetaka kusema ni vyema vile tumetangaziwa watu wafanye vaccination kwa sababu COVID-19 iko. Ile ingine tunaelekea kufanya registration ya voters, watu wajisajilishe kama wapiga kura. Na wakati kwa 2022 nafasi ya viongozi wa soko ikiisha, sisi tunakuweko, tutauliza kazi, wale watauliza MCA, na watakia kila laheri wale ambao, kwa sababu mjumbe wetu kazi yake imeisha. Nafasi hiyo ingine nasikia wanasema tunabadilisha, na tunabadilisha tu alama aende nyumbani aliko na yeye aendelee kusawa hiyo. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana. Asante sana.